Hodi. Haya, karibu. Asante. Karibu sana. Haya. Karibu, unaweza kukaa hapo. Haya. Zanganilevunyenyubwenyu okasoga kamperio mayo okasoga kamperio tata zanganilevunyenyu ndagule. Katika kilinge kimoja wapo cha waganga wa kienyeji, safari ya kufika hapa ni kutaka kujua ukweli wa dhana iliyozungumzwa na baadhi ya watu juu ya wanawake kutumia uganga wa kienyeji kama sehemu ya kudumisha mahusiano katika ndoa. Wateja kama hao ukweli ni wengi. Wanakuja wenye matatizo tofauti tofauti, si kwenye uhusiano tu. Sababu ukichukulia katika jiografia ya maisha ya mwanamke, yani mtoto wa kike, kwanza ni mtu ambaye hapendi matatizo mwanamke. Kwao ni mgunduzi mwingi wa kufuatilia afya yake. Kwao si kwamba mwanamke anapoenda kwa mganga wa kienyeji au mganga wa tiba asili kwamba ameenda kumloga mume wake. Kwa sababu mwanamke ukiangalia, hata ukienda mahospitali makubwa, utakakuta wanaopenda kufuatilia afya zao na kugundua, ndio maana unakuta wengine wanasema kwamba wanaume wanakufa sana kuliko wanawake. Kwa sababu wanawake wao ni wepesi kufuatilia. Pale anapoona mwili wake tu hausomeki, hauko katika taratibu zinazotakiwa, huwa mara nyingi huwa anapenda kufuatilia. Otherwise hospitali akiona hakuna majibu yaliyo mazuri, yani tiba yake haiendi vizuri, anakuja upande wa pili kukutana na sisi ambao ni wataalamu wa tiba asili. Kumekuwa na matangazo mengi ya waganga wa kienyeji katika maeneo mbalimbali yakinadi dawa ya mvuto wa mapenzi ama kurudisha ndoa kwa wanandoa. Matangazo ambayo ni kama yanaonekana kuwa fursa kwa baadhi ya jamii. Huyu ni Michael Kasmin, maarufu kama Dr. Rasi. Mtazamo kwake na utazama kwa namna tofauti juu ya dhana hiyo. Hii mimi kama mimi kwa utaalamu wangu niliokuwa nao, kwanza wale wanaweka mabango huwa nawabeza. Kwa ujumla huwa naona kama vichwa vyao kwamba sio vizima. Sababu mganga anayetambulika, kwa sababu hutambulishwi na mtu. Uganga unatambulishwa na pepo wenyewe ambao wao wamekupa uganga. Sasa kuandika mabango kwamba mimi na nguvu za kiume, labda kumrudisha mpenzi, yaani ni maneno ya kimvuto ili aone wazi kwamba, kwa sababu shida nyingi ambazo zimeonekana kwa wanadamu ambao zinaweza kila mwanadamu zinamkuta, changamoto ni mapenzi. Unaona, changamoto nguvu za kiume. Hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa ni kama mabango. Kwa mtu anaweza kaandika hata bango kwamba hivyo vitu mimi naviweza, hata siviweze, au hajui kabisa. Ile inakuwa ni njia kutengeneza mazingira yote wamtafute, ili kwa namna moja au nyingine, kwa sababu uganga sasa hivi umekuwa sio wito kwa baadhi ya watu. Wamekuwa wengine wanaunda tu, mtu anajianzishia kwamba mimi ni mganga wa tiba asili, wakati hana hata kimoja anachokitambua katika uganga wa tiba asili. Mtazamaji wa Mwanzo TV, kumekuwa na dhana nyingi katika mahusiano, hususan katika kuboresha ama kudumisha mahusiano baina ya mke na mume ama mpenzi na mpenzi. Kuna baadhi ya raia mtaani wanasema kwamba ndumba ikitumika mapenzi ama mahusiano yananoga zaidi. Lakini Mwanzo TV tumetaka kujiridhisha kufika kwa baadhi ya wananchi, hususan jinsia ya kiume. Ni kweli wanarogwa? Kwa mujibu wa maisha tunayoishi na huu umri tulionao, mambo mengi sisi huwa tunawazia hivyo, kuwa yule mwenzetu inawezekana kwa hali ile, mbona kila tukimshauri kwa kijambo hili kuhusiana labda na nyumba yake nyumbani, mwenzetu atusikilizi. Sisi wote tunakuwa tunaamini mwenzie amemfanyia ujanja ujanja, yani wa kwenda kwa waganga. Dada yangu, ile jambo naloongea ni jambo lipo kwa wanawake, hususan wanawake ni kwa wameliendekeza sana. Baada ya kufanya maamuzi ya kwenda kwa waganga kutafuta waganga pia za kazi, wanaenda kwa waganga kutafuta za mapenzi kutuumiza sisi hatufanyi kazi, hatuna la na wazao muda wote, dada yangu atembea tupumue bila wao. Mimi hilo siamini. Ila ninachoamini kwenye mahusiano inategemea na mwanamke jinsi anavyokuhandle. Sawa? Ndio maana unakuta mara nyingi nyumba ndogo zipo sana Dar es Salaam hapa. Sio Dar es Salaam, karibu hizo. Nyumba ndogo unakuta zina handle sana kuliko nyumba ndani. Umeelewa?
Kwa hiyo utakuta mwingine anasema kuna mapenzi ya kulogwa, mapenzi ya kulogwa. Eti limbwata ni kweli linaweza fanya kazi kwenye mahusiano, na lina uhusiano gani kwenye tiba mbadala? Kumweka kiganjani mwanaume kuna formula nyingi. Yaani mwanaume sisi huwa mara nyingi huwa tunawekwa mwanamke anavyotaka. Yaani mwanamke yani mwanamke huwa anaangalia mwanaume unataka nini. Eh? Mwanaume unapenda nini? Mwanaume unahitaji maisha namna gani? Kwa mwanamke akikutekelezea yale ambayo wewe mwanaume unayapenda, mimi sidhani kama unaweza kupotea ukaenda pembeni. Wakati unajua wazi kwamba kila kitu ni nyumbani kwangu, mimi nimemshaji mwanamke, niishi naye, basi anakupenda, mnashauriana, mnaelewana. Lakini kitokea mwanamke kwamba anachokifanya kiko tofauti na mwanaume, ndio pale mwanaume anasema nalalamika. Mbona mimi nayoyafanya kwa mke wangu anisikilize? Ila nacho mke wangu mimi nikimtekelezea, yeye anakuwa ni mlalamishi. Kwa hiyo hizi tofauti ndio zinazosababisha mtu aseme kwamba mimi nimemweka kiganjani kwamba anamuamuru mwanaume afanye vile anavyotaka wakati mwanaume hapendi. Lakini kama ni mwanaume anatendewa vile anavyotaka na mwanamke, afu mwanamke akawa anajidai mbele za wenzie, inaweza kuwa ni jiografia ikasomeka hivyo. Inaelezwa kuwa kazi hii hufanyika kulingana na siku husika kutokana na wafalme watakaokuwepo siku hiyo. Lakini mimi na wewe hatujui wafalme hao ambao ndio wanatajwa kugundua tatizo alilonalo mteja. Hapa kuna nguvu mbili. Kwa sababu sisi waganga wa tiba asili, asili yetu maana yake ni jadi, na kama ni jadi ni nguvu za pepo. Maana yake kuna nguvu za Mungu ambazo zimeingizwa mwilini wetu kupitia upepo ambao sisi tunaamini. Kwamba unaweza ukafika hapa mimi kukuangalia tu nikawa nimejua shida yako nikakueleza moja kwa moja. Hata kama hujaniambia. Bwana wewe shida iliyokuleta hapa saizi. Kilichokuleta wewe shida yako ni mapenzi. Una ugomvi na mume wako moja mbili tatu. Au nyota yako ni chafu kiasi unapoingia kwenye uhusiano hakuna mafanikio. Unasukuma wenzio tu. Lakini vile vile kuna kueleza, unaweza ukafika wewe mwenyewe ukatoa maelezo. Kutegemea na siku unapokuja mfalme yupi ambaye yuko mwilini, kwa sababu kuna mfalme ambaye unaweza ukiingia direct moja kwa moja na kueleza. Wakati mwingine hata sijapandisha kwamba sijapiga manyanga na nini moja kwa moja, kwa sababu unapokuwa mganga automatic uko nao wale wafalme. Waganga wengi wa kienyeji wanakiri kupokea wateja wengi wanawake kuliko wanaume kwa sababu mbalimbali. Asiye Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.